Nilisikia ule mtu akitenda wili akisema ati Wilbaro ni takataka. Mimi nataka nimwambie awache kiburi na madharau na awache matusi. Kazi ni kazi. Na hiyo kazi ndogo mimi nataka nimufundishe mambo ya Biblia. Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema Mungu atamtoa mtu mnyonge mavumbini. Na huyo Mungu atamfanya mtu maskini na fukara aketi meza moja na wafalme. So wacha madharau my friend. Na wacha matusi. Kuna Mungu mbinguni. Tunamwamini Mungu. Ile ambayo tunataka katika Kenya hii ni heshima. Kila mtu aheshimiwe na kila mtu adhaminiwe ndio tuweze Kenya tuende mbele pamoja. Nini mnanielewa? Hawa watu wadogo katika Kenya hii, mtu ya boda boda na mtu ya mkokoteni, mtu ya wheelbarrow na ule mwingine ambaye anauza mboga ama anauza chochote anauza pale chini, hawa sio maskwata, hawa sio wageni, hawa hajaalikwa na mtu popote, hawa ni wa Kenya na wanalipa ushuru kama sisi wale wengine wote, and we must be treated equally. Na ndio tunasema siku nyingi tumeongea mambo ya viongozi, tumeongea mambo ya vyeo, tumeongea mambo ya mamlaka. Hiyo mambo yote ni ya viongozi. Safari hii wakati tunasema mambo ya prime minister, lazima tuongee mambo ya mama mboga pia, kwa sababu hata yeye ni Mkenya. Ama mnasemaje? Mnasema tuendelee kuongea mambo ya wakubwa peke yao? Mnasema tuendelee kuongea mambo ya viongozi peke yao? Si tuongee mambo ya hasla pia? Si tuongee mambo ya mtu wa bodaboda vile vile? Na ndio mimi nilisikia juzi ati Inspector General wa polisi anajaribu kusema ati watu wa bodaboda ati ni wahalifu. Mimi nataka nimwambie bwana Inspector General, please, tuheshimiane. Biashara yote ni biashara. Kazi ni kazi. Kama kuna watu wahalifu ambao wanafanya biashara ya bodaboda, hawa ni watu wahalifu, sio watu wa bodaboda. Na kila mhalifu achukuliwe hatua. Kama kuna watu wahalifu wako kwa maofisi ya serikali, hawa ni wahalifu, sio wafanyikazi wa serikali. Mimi nataka niwaulize, wale watu waliiba pesa ya Kemsa ni watu wa bodaboda? So watu waje matusi na watu waje madharau. Kwani watu wa bodaboda walienda kuiba pesa huko ya COVID billionaires? Hiyo inasemekana. Mumeona kuna watu wa bodaboda katika hiyo COVID list ya COVID billionaires? Sini wabunge ambao wanajulikana na watu wengine wakubwa na watu ambao wanajulikana. So please, let us have a country of equals. Tuache kufikiria ya kwamba unaweza kudhulumu watu wengine kwa sababu ya mahali walipo. Hakuna mtu amechaguliwa ama hakuna mtu amechagua kuzaliwa katika boma ndogo, vile hakuna mtu amechagua kuzaliwa katika familia kubwa. Sisi wote tumezaliwa mahali tumezaliwa kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu. Ama ni aje watu wa Emurwadi kitu? Watu ya Kemende. Hapa ndio neza Kemende, sindio? Hii ntulele hii ya marti yote hii. So, mimi nataka tukubaliane hivi. Mwisho, mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, viongozi, marafiki, watu wale wengine wote. Na wauliza tutembee pamoja.